Vijana hoi! Mama mahai! Mama mahai! Hey! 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 Asanteni! Nataka kutoa shukrani kwenu kwa nikaribisha siku ya leo. Ilikuwa nimeenda ziara huko pande ya Dubai. Nimekaa wiki moja huko. Nimekuta marafiki wengi zaidi ya wa Kenya. Wameniweka huko. Nimekaa nao. Wengine ni wa Kenya. Mmepokea? Mmepokea? Wameniambia wako na nyinyi kwa hali na mali, kwa yale majimu napigania. Sawa. Sasa baba amerudi. Simerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sasa mara ya mwisho tulipokuwa hapa Kibera, wakati wa maandamano, walijaribu kuzuia sisi kufika Kibera. Tulitoka Wangware tukaongea Kangemi. Tulipofika pale na Nakumar Junction, wakaweka roadblock. Nikamwambia mimi najua panya route ya kuingia Kibera. Tukarudi showground. Nikamwambia kuteni sisi huko mlangoni pale kwa daraja. Tukaingia hapa. Na nyinyi mlionyesha kwa hali na mali siku hiyo ya kwamba mnataka mabadiliko. Sio? Mlizungumza vizuri sana. Alafu baadaye tukaenda kule upande ya Mkuru kwa Njenga. Kisha tukapita mpaka kule pipeline. Walijitokeza wakaja na mabunduki na risasi, wakapiga gari yangu risasi kumi. Walikuwa wanakuja kufanya njama ya kuniua mimi, lakini Mungu halali, Mungu asmani, wanapiga gari na risasi narudi kwao. Napiga risasi narudia wao wao. Wakaangalia, baadaye wakatoroka. Huyu kijana alikuwa anataka kuua mimi, anataka kule Sugoi. Alitumwa. Yeye hanijui mimi. Yeye hanijui mimi. Mimi si